kura yako kifagio yako. Kisheri ngumu chako ama yako? Kura yako kifagio chako, sio yako, sio? Ujamini, kura yako kifagio chako. Vile nasema the first liberation, sikusikia alikuwa anaenda kuchukua mic pale. First liberation iletwa na independence, second liberation iletwa na multipartism, sio? Na third liberation tunafagia wale watu wamekaa hapa tangu tuzaliwe, sio? Wewe unajua Kalonzo alianza siasa, mimi nilizaliwa 1983, nilipata Kalonzo kama ni MP. Mpaka wa leo wako siasa. Imagine, mimi na watajanga hapo kwa Instagram yangu siogopangi. Hata Raila miaka wangu nasemanga alianza 1992, Ruto alianza hata mbele ya Raila. Wewe bana, wewe acha nikwambie, mimi sio mwanasiasa, mimi am not interested in any political seat, but you must wake up bro. Tusichezee akili. Sana check. Unaona hata wakitumia mic wakiwa State House. Yeah, hawa watu wameka hapa sana wasi. And it's time we change that. Because you cannot be complaining about bad roads. Tunasema wawa kuna do. Oh, tunaha help. Oh, alafu nenda tunapanga line. Napigia the same. Let us try a new person. Let us try fresh people. Because we are 60% of the vote. And the only reason nili join ni campaign ya His Excellency on GD, because niliona analilate na kitu mimi nataka. Aliamka akasema fagia wote. Mimi nikamuuliza mheshimiwa, tunafagia nini? Akasema wazee ambao wamekuwa wakisema the same thing over and over and over again. Sio? Sio? Nikamuuliza kumbe wazee hawana kura bro, sidanganyi. Wazee wako kaa sijui 20-something%. Vijana tuko na 68%. So jipigie sisi kura, na sisi tupigie watu fresh. Hata kama ni mzee, ni fresh. Kama hajakuwa, kama amekuwa kwa parliament out, we are trying something new. Wacha tujaribu nikatae kwa waka, because we want to see what will happen if we try something fresh. Sio? And that's the whole idea behind fagia wote. So na nataka kuita mheshimiwa mwingine, naomba tafadhali atusalamie tu juu ya muda, ndio tumulize mheshimiwa. Wapo makofi ya mheshimiwa Ikram Amina. Ikram Amina.